Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara imeibuka kinara na kupata tuzo ya taasisi inayoongoza kwa kuhamasisha ulipaji wa kodi. Tuzo ambazo zimeandaliwa na mamlaka ya mapato TRA Mtwara. Akizungumza katika usiku huu wa tuzo, Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Mtwara, amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi ya kizalendo na kijasiri kuamua korosho zisafirishwe kupitia bandari ya Mtwara, jambo ambalo limeongeza mapato. Lakini kwa aina ya kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake ya kijasiri na yenye maslahi mapana ya mkoa wa Mtwara kwa kuamua korosho zote za mikoa ya Lindi, Ruvuma na Mtwara zisafirie katika bandari ya Mtwara. Maamuzi yale ni ya kijasiri, maamuzi ya kizalendo, lakini ni maamuzi yanayoonyesha upendo mkubwa baina yake kama kiongozi wa taifa hili na wananchi wa mikoa ya kusini. Vile vile kuruhusu zao la korosho kusafirishwa kupitia mkoa wetu wa bandari yetu ya Mtwara, kwa maana kwamba korosho za Lindi, Ruvuma pamoja na Lindi zinasafirishwa kupitia bandari yetu ya Mtwara. Hii imewezesha mamlaka ya mapato kukusanya zaidi ya bilioni 36 kwa mwaka huu wa fedha. Katika kipindi cha utawala wa awamu ya sita, tumeshuhudia mapinduzi makubwa katika shughuli za usimamizi wa kodi. Tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kutoka hapa katika usiku wa tuzo ulionogeshwa na SMG Band, MC Kaluta, sauti ya Mswahili. Tuyazingatie ya kwetu, wala tusiwape muda karagosi. Koko ina mingi mama hii, ila kukucha poma poma pia. Tuyazingatie ya kwetu,